mara ya kwanza Marioo ameweza kukanusha kile ambacho kimekuwa gumzo mtandaoni kuhusiana na Diamond kutoweza kuwasili katika show yake. Na ifahamike wazi kwamba Diamond pamoja na Marioo ni watu ambao wapo karibu, lakini ni watu ambao ni wasanii ambao wanafanya vizuri katika soko la Bongo Flava. Lakini kwa kwenda mbali zaidi, tuweza kufahamu au tuweza kupata habari kwamba Mwijaku ameweza kuzungumza mambo fulani ambayo yanaashiria wazi kwamba Marioo ni mtu ambaye anafanya vizuri kuliko Diamond Platnumz, na hali hiyo imeweza kuonyesha wazi kwamba au ameweza kuonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz anamonia wivu kutokana na mafanikio ambayo ameweza kuyapata Marioo. Lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya Marioo kuweza kukanusha na kwamba na kudai kwamba ana tatizo na Diamond, na pia Diamond aliweza kutoa sababu ya kutoweza kufika kwa sababu alikuwa na mambo mbalimbali ambayo yalikuwa namzonga au yalikuwa yanamkabili. Kwa hiyo hali hiyo imeweza kufanya atisiwezi kufika. Lakini baadhi ya mashabiki wameweza kudai kwa nini hata Diamond kama ameweza kukosa, kwa nini WCB hawakuweza kufika katika show yake. Na imefahamika wazi kwamba au tunajua kwamba Levan ni msanii ambaye kwa sasa hivi hayupo WCB, ili aje aweze kufika katika show ya Marioo. Lakini katika wasanii wa WCB hakuna hata mmoja ambaye aliweza kufika katika show ya Marioo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kufafanua na kudai kwamba yeye alikuwa ametingwa na alio baadhi ya watu ambao walikuwa nao, ilikuwa inahitaji kuwa nao kwa sababu ya biashara. Na ifahamike wazi kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafanya biashara tofauti tofauti, kwa hiyo ndio sababu kubwa kwa maono yake au kwa maneno yake kwamba sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya asiweze kufika katika show ya Marioo ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ametingwa na kazi. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvifafanua. Na hata kwa upande wa Marioo ameweza kukanusha na kwamba aliweza kupewa taarifa ya Diamond Platnumz kutoweza kufika katika show yake. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo huenda watu mbalimbali wanataka kuyakuza ili yaonekane kwamba WCB wana tatizo na Marioo, na pia watu wameenda mbali hususan Mwijaku ameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Diamond Platnumz ana monia wivu Marioo. Tufahamu wazi kwamba Diamond Platnumz ameshatoka katika level za kuwania umaarufu katika swala la taifa au hususan katika swala la nchi ya Bongo Flava au Tanzania, kwa sababu kwa sasa hivi ameshavuka mipaka ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Sasa hivi Diamond Platnumz ni msanii ambaye anashindanishwa na wasanii wakubwa katika nchi mbalimbali za Kiafrika. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kwamba huenda Mwijaku ana chuki na Diamond Platnumz au anaona wivu kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna watu ambao wanachuki unapopiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Toa maoni yako ambayo unahisi kwa kile ambacho Marioo ameweza kukizungumza juu ya Diamond Platnumz.